sijawahi ambia mtu yeyote. Nilinyamazia tu hiyo. Shida yangu tu hiyo. Sikuona penye matibabu yuko. Sikujua matibabu hiko ama hakuna. Nilikuwa tu na uoga. Nilikuwa na uoga. Hii shida ya kutoka choo mbele na hewa ilianza wakati nilikuwa mwaka 18. Nilikuwa mjamzito mtoto ya kwanza. Nikaumwa kwa siku mbili, nikajifungua. Mtoto ako mzima. Baada ya siku mbili sasa ndio nikaona hii shida ya kutoka choo mbele na hewa. Women with fistula will never come to you because they don't know this is a medical condition. You need to reach out to them. We learned about Beatrice's case through a clinical officer from one of the rural facilities in West Pokot County. It's a big county, very vast. The topography, it has plenty of hills, the rough terrains. We are able to do a verbal screening and actually confirmed that this is a potential fistula case. Fistula is still looked at as a curse, and there are so many misconceptions about it because of the stench she's having and the continuous leakage of urine. Tangu 2013 mpaka wa sasa sikuweza kuwa na amani hata kidogo. Mzee amenitoroka akaniachia nyumbani, watoto kuchunga, kila kitu ya poma ndio unashughulikia watoto. Kuna hisi vibaya kabisa. Baya sana. Tuko na usuni kabisa. Sikuweza kutengamana na wamama. Vile nilipata hii shida. We are able to link this client to the community health volunteer. So the CHV supported her to understand that what she is having is not a curse. It is actually a medical condition, and we are able to support her to access treatment. Karam, karam, karam. Sasa, mwende hospitali, mwende mrudiwe, na mrudi hapa tena. Sawa. Asante. Toka hospitali, mnarudi hapa. Hapa. Treating women with fistula is very important because they are human beings. They deserve to be treated rightly and on time. Jambo. Nzuri. Very good. Bariado. It's a human right to be treated in case you have any problem. When we are treating them, we are not doing them any favor, by the way. It is a right. Beatrice has incurred a very bad injury on her rectal system. The rectum has developed a rectovaginal fistula. She's leaking stool. Leaking stool is worse than leaking urine. That psychologically is a torture. Nikisidi nikiomba Mungu nifungulie venye hii matibabu iko. Sikuwahi sikia kabisa venye matibabu iko. Kwa naishi tu na hii ugonjwa yangu tu. Beatrice has just come out of theater now. The damage, yes, was extensive, but we have managed to bring the tissues together. The things
Ziko mazuri sana katika maisha yetu. Tuendeleshe mbele, maisha tulime maisha yetu kama kawaida, tuendelee mbele. Tufanye biashara yetu kama kawaida, tukae pamoja, tupendane. Tutembee soko, tuende kanisa pamoja. Kujua kama kuna wenye wako wengi wanaweza saidia wamama wenye wako na shida sana. Nitabarikiwa kwa sasa hivi niko sawa. Sasa hivi niko mrembo, niko smart. Yeah.